Habari gani mtazamaji wa Sangalicha. Katika video hii ninaenda kukuelekeza jinsi ya kutengeneza kitu hiki ulichokiona. Hayo maneno yaliyoandikwa Tanzania yenye bendera ya taifa. Leo naenda kukuelekeza jinsi ya kutengeneza kwa kupitia simu yako ya mkononi. Tunatumia program ya KineMaster. KineMaster ni program ya kutengeneza videos ambayo ipo kwa simu. Unaweza kutengeneza video nzuri kwa simu yako ya mkononi kupitia KineMaster. Fungua KineMaster yako. Baada ya hapo unaingia new project, start new project, unachagua style ya video yako iwe 16:9. Utachagua 16:9 hapo. Baada ya hapo na import media. Ukishafika kwenye import media unaenda kwenye background. Background ni hiyo namba hiyo ya kwanza kabisa, file la kwanza kabisa limeandikwa background. Ukiingia hapo utakuta rangi mbalimbali, hiyo ni background. Nachagua rangi yoyote unayoitaka. Sisi tunaichagua rangi ya pili, namba mbili hii hapa. Hapo unapiga tiki, unarudi pale, rangi yako ni hii hapa. Unaweza kuirefusha kwa kadri utakavyo. Baada ya hapo unachukua unaenda kuandika maandishi. Tunaenda kuandika maandishi. Unaweza kufanya kwa bendera ya taifa lolote lile, ukipenda Marekani, ukipenda Tanzania, Nigeria, taifa lolote lile ukatengeneza maneno ambayo bendera ya taifa inakuwa ndani yake. Baada ya hapo unaenda kuandika neno au maandishi. Naingia layer text, naandika neno. Kwa mfano sisi tutatengeneza ya Tanzania. Na mimi napenda kuandika herufi kubwa, ni vema kuandika herufi kubwa. Naandika Tanzania. Tanzania. Baada hapo unapiga okay. Neno letu ni hilo hapo. Unaweka mwandiko unaoutaka. Mimi leo nakuchagua hapa. Tiki. Naikuza kutumia hii mishale. Hii mishale, huu mshale wa chini huu naikuza, inafikia hatua hii. Baada hapo narefusha neno langu, linafika hadi huku. Mara baada ya hapo naweka rangi kwenye neno hili Tanzania. Hili neno Tanzania tunaweka rangi ya kijani. Naweka rangi ya kijani. Kala unachagua hapa. Kijani ile kibichi ambayo ni hii hapa. Baada ya hapo neno letu linakuwa hivyo. Kwa video yetu inakuwa hivi. Hapa video inaendelea. Ina hiyo. Baada hapo tuna export hii video. Tuna export hapa kubwa unaotaka wewe, HD unachagua. Baada hapo na export, tunasubiria sekunde kadhaa imalize ku export. Imemaliza ku export. Tunarudi upya kwenye program ya KineMaster ile tunachana nayo kwanza, tutaitumia baadaye. Tunaenda new project again. New project, nachagua 16. Baada ya hapa tunaenda kuweka picha ya bendera hapa, ndio inakuwa ya kwanza. Kwa unaingia media, unaangalia picha yako ya bendera ipo kwenye faili gani. Kwa mfano mimi hapa picha ya bendera ipo kwenye screenshot. Screenshot hapa. Natafuta moja kwa moja bendera ya taifa la Tanzania. Hii hapa. Hii ndo bendera ya taifa tunaitanguliza. Mara baada ya hapo unaweza kaizoom kidogo kwa kutumia ile pan and zoom. Unaiclick video, unaenda hapa. Kuna kipengele kinaitwa pan and zoom katikati ya mkasi na hii ya kugeuza. Hii hapa. Kwa hiyo tunaizoom kidogo, afu tunaipeleka kushoto. Tunataka tutengenezee move, imove kutoka tunaipeleka kulia. Imove kutoka kulia kwenda kushoto. Baada ya hapo hapa ndo pa kuanzia. Afu na click pa kuishia. End position. Hapa ukiangalia kulia kwako hizo image mbili, kuna start position na end position. Start position ndio tumeiweka huku. End position una click afu unachagua iwe wapi. Tumesema itaenda huku. Baada hapo unapiga tiki. Tunairefusha kidogo.
video yetu itakuwa hivi. Unaona ina move kutoka kulia kwa mbali kwenda kushoto. Baada ya hapo tunaingiza ile video yetu tuliyotengeneza kwa mara ya kwanza yenye neno Tanzania kwa kupitia layer. Naingiza media iko kwenye file la export hili hapa. Export hii hapa. Tunaifanya ijae kio kizima kama hivi. Video yetu ni hii hapa. Baada ya hapo unaiclick hiyo video yako ambayo ni layer yenye maneno ya Tanzania hapa chini. Hii hapa hii ndio tunaiclick. Okay, click yanakuja maneno kulia kwako mengi. Kuna in animation, overlay. Sasa sisi tunaenda kuchagua chroma key. Chroma key hii hapa. Baada ya hapo tunaona wamekwambia enable. Hapa tuna enable kwa kupower on. Ukipower on unaona maneno yetu ya Tanzania yamebadilika, yamekuwa na bendera ya Tanzania, bendera ile tuliyoweka nyuma yake. Kwa hiyo hii chroma key inaondoa hii ya kijani, inafanya hapa pabaki tupu. Kwa hiyo pakibaki tupu kinaonekana kilicho nyuma yake. Kwa hiyo tunaingiza hapa. Baada hapo tuna play. Ukiplay unaona ile bendera tuliyoweka nyuma ina move kutoka kulia kwenda kushoto, na ndio maana unaona kama rangi zina move kidogo kwenye hili neno letu la Tanzania. Ina move. Ukiangalia kwa makini ina move. Hapa tunakuwa tumemaliza. Baada ya hapo unaweza kaweka muziki, muziki unaoupenda wewe, na kazi inakuwa imeisha, una export. Kufikia hapa tumemaliza somo letu la kutengeneza maneno yenye bendera ya taifa, yenye background ya bendera ya taifa. Na asante kwa kufuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, na hii ni Sangalicha. Bye bye.